Yes, yes, yes. Karibu tena kwenye channel yangu ya Binside Mwanza TV. Leo tunataka ni kuambia kitu fulani kuhusiana supporti, kuhusiana na kijana huyu Majaliwa Akembe ambaye amejopo video yake kwenye channel ya Binside Mwanza. Ni the first time kabisa turu yake ya kwanza kujop video kwenye YouTube kama solo artist ambaye anaimba kuhusiana na injili. Kwa hiyo kitu ambacho anakitaji ni support yako, msaada wako pia unahitajika kumsupport ili kuendelea na kazi ya Mungu. Anaendelea ili kuendelea na huduma ya Mungu ya uimbaji kwa sababu ya kushauria watu ambao bado hawajamwamini Mungu. Kwa hiyo hatua yako tu endelea kuangalia hii video ili ipate kwenda mbali zaidi katika ulimwengu. Ni wewe tu support yako, share kwa marafiki zako ili ndugu wapate kuenda mbali zaidi ama injili iende mbali zaidi kabisa. Kama nilivyokuambia ni tunahitaji support kutoka kwenu kama nyinyi wa friends wa Akembe. Ukitaka kuiona hii video andika tu God bless Akembe, utaona hii video kuhusiana ipo siku utafanikiwa. Kesho yako ipo, subiri muda wako, utafanikiwa tu. Lakini ukimwamini Mungu vyote vinawezekana. Wewe bado kama bado uwe mchanga kabisa, huu wimbo utakubariki kabisa. Na ndio maana tunaomba support yako ili uendelee kupata music mizuri ama miziki mizuri kutoka kwake kuhusiana na injili ya Kristo. Tunahitaji support yako kumsupport ndugu yetu Akembe. Pia unaweza kumfollow kwenye platform zake za social media. Anaitwa Clovis Akembe kwenye Facebook, unaweza kumfollow pia kwenye Instagram pia. Bado hajafungua, lakini hiyo pia anaitumia tu Clovis Akembe. Pia unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram, unaitwa Binside Mwanza. Unaweza ukanifollow kwenye Facebook, naitwa pia Binside Mwanza. Ndo channel ambazo pia unaweza ukanifollow kwenye TikTok, unatia dash unaandika Binside Mwanza pia ya kujionganisha. Usiweki gape pale na maanisha hivyo. Uandike hivyo, utaweza kunipata kwenye TikTok ili tuende kwa pamoja kabisa na uwe wa kwanza kupata video za huyu ndugu yetu ambaye anaitwa Akembe Majaliwa. Anaimba vizuri na anatushauria sie pia wa Kristo. Kama ni turu yako ya kwanza, kama nilivyosema awali, subscribe, comment, like na ubonyeze kile kikengele ili ukuwe wa kwanza kupata video zake pia. Tuko kwenye harakati za kutoa mwingine wimbo, tukiona mnaenda kuview wimbo kwa sana, pia mwezi wa 8 pia tunaweza tukadrop nyingine video mwingine wimbo kuhusiana na imani, tukue kwenye imani ya Kristo. Asanteni sana, mimi ni wako Binside Mwanza, napatikana hapa US so far South Dakota, na ndugu ambaye anaimba napatikana Tanzania, Afrika, Dar es Salaam. Anahitaji msaada wako pia wa kuview na kushare kwa marafiki zako. Asanteni sana. Niko out now.